Hello, good morning, habari za asubuhi. Yes, habari ya asubuhi, maana asubuhi ndo mambo yote mazuri waga naanza. Karibuni sana kwenye meeting yetu ya leo, na najua wote hapa tumekutana kwa sababu kuna vitu ambavyo tunafanana. Lakini kabla ya kuendelea, mimi naitwa Enos Salema na nitakuwa ndio mzungumzaji mkuu kwenye huu mkutano, lakini sitakuwa peke yangu. Nitakwambia watu gani ambao nitakuwa nao na wageni wawili ambao nitashirikiana nao kwenye huu mkutano. Na hakika kabisa ukipata nafasi ya kuwasikia, kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo utavipata kutoka kwao. So cha kwanza ambacho nilikuwa nafikiria ni kwa nini wewe umetoa muda wako kusikiliza huu mkutano? Kwa nini umeamua kuacha vitu and then ukasema ngoja niende nikasikilize hii session? Why? Mimi naamini ni kwa sababu kuna unataka utoke ulipo hapo uende sehemu tofauti. You want to move from where you are today uende sehemu tofauti. Na inawezekana ulipo leo ni sehemu nzuri. Yaani si kwamba una changamoto, una shida, hapana. Lakini unaona kabisa ndani mwako ya kwamba unataka uende mahali pakubwa zaidi, uende mbali zaidi. Lakini pia inawezekana upo hapa wala si kwa sababu umegundua ya kwamba unataka kutoka ulipo and then uende sehemu nyingine, lakini upo hapa kwa sababu wewe ni mtu ambaye haupendi kupitwa. Haupendi kupitwa kwa maana kwamba yaani hautaki kufunga mawazo yako na kusema ninachokijua ndo kinatosha, ninachokijua ndo hichi, ukasema no, hebu kuja nifungue mawazo yangu nikasikilize hii meeting. That's why pengine uko hapa. Lakini pia inawezekana upo hapa leo kwa sababu labda kuna changamoto ambazo unazo, na nikisema kuna changamoto simaanishi kwamba una maisha machungu, lakini pengine hauoni ukienda kwa ile speed ambayo unatamani wewe kwenda nayo. Hauoni namna gani unapiga hatua katika ile kasi ambayo wewe unatamani kwenda nayo. Lakini wote tumekusanyika hapa kwa sababu tunafanana kwenye kitu kimoja. Wote tumekusanyika hapa kwa sababu tunaamini kwenye maisha yetu na ya familia yetu na watu wanaotuzunguka tunastahili pengine zaidi ya ambacho tunacho sasa hivi. So leo mimi kwenye mkutano nitakuwa ninashirikiana na watu wawili ambao binafsi nawafahamu kwa muda mrefu, na nakuhakikishia ukipata nafasi ya kusikia namna gani wameweza kupambana kwenye maisha yao, walikotoka, walipo sasa hivi, kuna vitu ambavyo utahamasika navyo sana. Tutakuwa na Harriet. Harriet ni mama, ni mke, na amefanya kazi kwenye makampuni makubwa sana, lakini sasa hivi yeye ni mfanyabiashara. And then kuna Godfrey. Godfrey yuko Mbeya na ni mwanafunzi, anakaribia kumaliza chuo, lakini ingawa ni mwanafunzi anafanya mambo mazuri kweli kweli kama mfanyabiashara. Sasa tumekutana hapa leo kuongelea biashara. Na najua kila mtu ambaye yupo hapa, mwaliko ambao umeupata wa kuhudhuria huu mkutano ni kwa sababu ya neno moja tu, biashara. Na mimi nikiwaza biashara, cha kwanza naamini kabisa wote tunafahamu, na pengine labda sana sana mtu utasema tukumbushane, lakini wote tunafahamu ya kwamba kipato kimoja huaga hakitoshi. Na kwa sababu kipato kimoja hakitoshi, njia pekee ya kuhakikisha kwamba mtu una vipato vingi ni kwa kuweza kuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo hata kama leo hii upo kwenye ajira na unatamani kuongeza kipato, utaongezaje hicho kipato? Anzisha biashara. Kama leo wewe ni mfanyabiashara unatamani kuongeza kipato, utaongezaje kipato? Anzisha biashara ya pili. Kama una biashara nne lakini unaona kabisa natamani niongeze kipato, anzisha biashara ya tano. Na nataka niweke angalizo hapo. Nikisema unatamani uongeze kipato, si mara zote namaanisha kipato ambacho unakipata sasa hivi ni kidogo sana, hapana. Ni kwamba tu unatamani uongeze kipato. Mimi namwaza mtu kama let's say Bakresa au Mo, wana biashara nyingi sana. Sio kwa sababu wana shida, hapana, lakini kwa sababu mtu mawazo yake yameyafungua zaidi na anatamani kuongeza kipato. Sasa kwenye hii harakati ya kutaka kuwa na biashara, kwenye harakati ya kutaka kuongeza vipato, kitu kimoja ambacho waga kinasababisha watu wengi sana wanaamua kufunga mlango, kufunga macho, kufunga mawazo, kufunga masikio kwenye uwezekano wa wao kuongeza kipato, ni kwa sababu wanaangalia jinsi gani wao kama wao wamepata changamoto katika ulimwengu wa biashara. Lakini pia pengine wanaangalia watu wengine wanaowafahamu ambao waliamua kuwa wafanyabiashara, namna gani na wenyewe pia wamepata changamoto, namna gani waliwahi kuanzisha biashara wakapoteza pesa. Yani hapa nikisema kwenye chat, jamani, mtu uandike kama umewahi kufanya biashara alafu ukapata hasara, hebu andika. Mimi naomba andika kama umewahi kufanya biashara kwa ufupi tu alafu ikakupa hasara,
Hebu tuambie hapo, biashara ambayo ulifanya ikakupa hasara, au pengine umewahi kumsikia mtu akianzisha biashara akapata hasara? Umesikia mtu amesema, bana, mimi nililima vitunguu, vitunguu vyangu vyote vikaoza. Ukisikia story kama hiyo, inakurudisha nyuma kwenye wewe kutaka kuwa mfanya biashara. Umesikia mtu, bana, ameenda kuchukua mkopo mahali, alafu amenunua gari, ile gari imeanza tu trip ikadondoka. Ukisikia vitu kama hivyo, vinakurudisha nyuma kwenye biashara. Utasikia mtu, bwana, ameanza biashara, ameenda amechukua mzigo wake ama uweka dukani, amekaa mwezi mzima hajauza. Ukisikia story kama hizo, zinakurudisha nyuma. Kwa sababu gani? Unaona kuna uwezekano wa ile hela ndogo ambayo unayo au ile hela ambayo sasa hivi umeishikilia, ikienda mahali isiporudi itakuwaje? Unajua hofu ya kupoteza hela ni mojawapo ya hofu kubwa sana ambayo inamsukuma mwanadamu. Yaani mwanadamu tunasukumwa na ile hamu ya kutaka kufanikiwa na kutimiza ndoto zetu, lakini hapo hapo tunarudishwa nyuma na hofu za kuogopa kupoteza pesa. Mimi mara nyingi nikiwa nafanya mkutano, nikiwa naongea na watu uso kwa uso, huaga napenda sana kuwauliza wangapi ambao mmewahi kutapeliwa. Na kama mtu amewahi kutapeliwa, huaga nampongeza, sio kwa nia ya kwamba kutapeliwa ni kuzuri, lakini kutapeliwa kuna ishara za kwamba huyu mtu huyu ana ile hali ya kutoogopa sana kupoteza. Kwa kuna wengi ambao yani wamefunga, yani waitwa kufunga manyanga, yani wamefungasha, wameamua kusema, bana, mimi bana nitabakia hivi nilivyo. Mimi bana nitapambana, hata kama ni hichi kidogo, hichi hichi tu nitajibana nacho, kwa sababu ile hofu ya kupoteza ile pesa. Na kuna ambao hofu ya kupoteza muda, yani nimeweka muda wangu pale, nimepambana, alafu mwisho wa siku hakuna kitu. Akiwaza hivyo, inamrudisha nyuma. Na kweli unajua muda, pesa ni vitu viwili ambavyo vinathaminiwa na kila mtu, na ni vitu viwili ambavyo karibu kila mtu anataka kuvipoteza, muda na pesa. Na kwa sababu muda na pesa ndio mojawapo ya vitu vikubwa ambavyo watu wanataka kuvipoteza, mara nyingi mtu akiwa anataka kufanya jambo lolote lile, huaga anaangalia kwanza, hichi kitu kitakula hela yangu, kitakula muda wangu? Sasa leo hii tumekutana hapa kwa sababu mimi naamini wewe ambao unanisikiliza hapa, inawezekana na wewe kuna fursa nyingi sana zimewahi kupita mbele yako, ukatathmini ukasema, nikiweka hela pale isiporudi itakuwaje? Labda mtu alaye kukwambia, bwana, hem, twende tukachukue nafaka mkoani tuzilete da, ukaogopa pale. Inawezekana na wewe pia umeshafanya maamuzi ya namna hiyo. Inawezekana na wewe kuna fursa nyingi zimekupita. Inawezekana na wewe uko hapa sasa hivi unasikiliza, labda kuna mawazo ya kibiashara hapo kichwani mwako unatamani kuyafanyia kazi, ila hofu na uoga na kurudisha nyuma, unajikuta unashindwa kufanya. Sasa hapa leo tumekutana sio kwa ajili tu ya kukumbushana hizi hofu na uoga, wala sio kwa ajili ya kuambiana tu ya kwamba, bwana, usiwe na hofu, usiwe na uoga. Unajua kwenye masomo ya ujasiriamali wanasema take calculated risk. Maana yake unapochukua risk, ile risk lazima uitathmini. Sasa tumekutana hapa leo kuonyeshana namna gani tunaweza tuka take calculated risk. Biashara yote ile huaga ina risk ndani yake, lakini risk ile inatakiwa itathmini ili uhakikishe ni risk ambayo haiwezi kukurudisha nyuma kimaisha, haiwezi kukuangusha. Mimi kwenye maisha yangu nimejaribu vitu vingi, nimefanya biashara nyingi, nishaikutapeliwa pia vile vile. Nakumbuka nilipokuwa chuo nasoma, niliwahi kutapeliwa. Yani nilipata hasira kweli kweli, yani kwenye ile kutapeliwa. Unajua ukiwa unasoma chuo, unajibana, unapata hela, alafu unampa mtu hela, then yule mtu anatapeli ile hela. Kuna jamaa mmoja alikuwa ameenda China, akasema, bwana, tumpe hela, atanunua nguo kule atutumie, alafu si tufanye biashara huko. Nakumbuka nikajichanga tap, nikampa 200,000 na rafiki zangu wawili 200,000, 600,000 tukampa jamaa. Akaondoka, ni mtu tunafahamiana naye, tunajua mambo yatakwenda vizuri. Kaenda huko China, mara ghafla ameoa, basi ila tumepotea pale. Yani kwenye kupambana kuna kudondoka, na ukiogopa kudondoka uwezi ukapambana. Ndio maana wanasema uwezi ukagrow ukiwa kwenye comfort zone, uwezi ukakua ukiopo kwenye comfort zone. Lakini pia vile vile hakunaga ku comfort ukiwa unataka ku grow. Yani there is no growth in your comfort zone and there is no comfort in your growth zone. Sasa mimi nataka ujiulize, ndugu yangu ambaye uko hapa, wewe sasa hivi unataka nini? Do you want growth in your life? Unatamani kukua zaidi kwenye maisha? Kwa sababu kama unatamani kukua zaidi, kuwa tayari kuwa uncomfortable. Uncomfortability inakuja pale unapojaribu kitu au unapotaka kufanya kitu ambacho kwanza una uhakika nacho, pengine hujawahi kukifanya, haujui vizuri ukifanye kivipi,
lakini unapata hisia ndani kama vile hichi kitu kinaweza kikanitoa. Mimi hiyo ilinikuta mwaka 2007, niko chuo mwaka wangu wa mwisho Mlimani pale, mimi nimesoma degree ya computer science, nilikuwa nimeshazoea biashara za aina fulani, and then niko mwaka wangu wa mwisho chuo nikatambulishwa kwenye mfumo wa biashara ambao unaenda tofauti kabisa kabisa na biashara ambazo nilikuwa nazifanya huko awali. Na nilipoangalia ule mfumo ukanifanya niwe uncomfortable. Yaani nikapata, nitaweza kweli? Hivi nikifanya na mimi nitafanikiwa kweli? Sawa, nimeona kuna watu wamefanikiwa hii biashara wamefanya, lakini na mimi nitaweza kweli? Nilipata hizo hofu, nilipata yale mashaka. Lakini nashukuru Mungu nikaamua kufanya. Na mimi ningependa tu hapo utathmini kitu kimoja au swali moja nitaliuliza ambalo nataka ulitathmini kichwani. Unadhani biashara nyingi huaga zinakufa ndani ya muda gani? Yaani biashara nyingi huaga zinakufa ndani ya muda gani? Biashara nyingi zinakufaga ndani ya muda gani? I don't know umewaza muda gani, ila biashara nyingi huaga zinakufa kabla hazijaanzishwa. Maana yake biashara nyingi huaga zinakufa zikiwa zipo kichwani. Biashara nyingi huaga zinakufa wakati bado ni wazo, yani bado hata hujalianzisha lile wazo, ushaijua ile biashara. Umeletewa wazo, ushalikataa kichwani, ushalivunjavunja ili haliwezekani. Lakini kuna wale wanaopata ujasiri alafu wanaanza biashara, na wenyewe pia kuna wanaokwama. Tafiti ama niseme takwimu zinaonyesha karibu asilimia 80 ya watu wanaoanzisha biashara zao ndogo huaga hizo biashara zinakufa ndani ya miaka mitano. Karibu asilimia 80. Yaani watu 10 wakipambana, wakaushinda uoga, wakaweka mguu chini, wakaanzisha biashara, karibu watu 8 kati yao 10 biashara zao huaga hazifiki miaka mitano. Na bahati mbaya hizi ni takwimu za kweli. Na hizi ndo takwimu ambazo zinasababisha watu wanarudi nyuma. Watu wakisikia neno biashara, anaogopa, hapana, aka ile kangu kadogo, acha nikabakie nikaangalia hivi walau kapo, kakienda ukakipotea itakuwaje? So 2007 nilipotambulishwa kwenye mfumo wa biashara ambao ni tofauti na ni unaenda katika namna ambayo sijaizoea, baada ya kuwa comfortable, nikapata ujasiri wa kuanza ile biashara kwa sababu ya vitu vikubwa vifuatavyo. Cha kwanza, niliona ni biashara ambayo siwezi kupoteza hela. Na ukiangalia tangazo la huu mkutano leo, tumeandika namna gani unaweza kuanzisha biashara ambayo huwezi kupoteza hela. Yaani leo naomba unipigie mstari, hii biashara ambayo tutaongea leo huwezi kupoteza hela. Lakini cha pili, kwa nini watu wengi wanafeli kwenye biashara? Unajua watu wengi wanafeli kwenye biashara wala sio kwa sababu walikuwa hawana uhakika au hawako makini, hapana. Watu wengi wanafeli kwenye biashara kwa sababu wanaingia kwenye biashara aidha kwa kushauriwa au kwa kujishauri mwenyewe, lakini akishaingia kwenye ile biashara anakosa mwongozo, anakosa pa kuonyeshwa wapi apite ili aweze kupiga zile hatua, hasa pale mwanzo. Kwa yule mtu unajikuta anakwama kwenye ile biashara. Unajua, hebu fikiria kitu kimoja. Mfano leo wewe haujui biashara ya ice cream. Alafu Bakresa akakupigia simu akwambia, bana, mimi ukianzisha biashara ya ice cream nipo tayari kukuongoza. Sidhani kama utasema isee, lakini mimi sijai kufanya biashara ya ice cream. Kwa sababu ananiongoza Bakresa na huyu ni mtu tayari ana mafanikio kwenye biashara ya ice cream, utaingia, utaenda kufanya nini? Biashara ya ice cream. Of course, kama unaweza kufanikiwa kwenye biashara. Mimi naamini sababu kubwa sana kwa nini watu waga wanafeli kwenye biashara ni kwa sababu wamekosa muongozo. Mtu anaweza akasema ni soko. Tatizo sio soko, umekosa muongozo wa namna ya kutafuta soko. Mwingine anaweza akasema ni uchumi. Hapana, umekosa muongozo wa namna ya kuifanya biashara katika uchumi huo. Tumetoka kwenye kipindi kigumu sasa hivi, kipindi ambacho biashara zimebadilika namna zinavyofanyika. Sasa ukikosa muongozo kwenye namna ya kufanya biashara katika kipindi ambacho tumepita sasa hivi, unakwama. Sio kwa sababu ile biashara ndio changamoto au wewe ni mvivu, hapana. Ni kwa sababu tumekosa nini? Muongozo. Na mimi mojawapo ya kitu ambacho nakipenda na nakithamini sana kwenye hii biashara ambayo tutaongelea leo, kikubwa kuliko vyote, ukiachana kwamba unaanza na mtaji mdogo mno, unaifanya katika muda wa ziada kwa haitaingilia kazi unayofanya au biashara unayofanya, kikubwa kuliko vyote ambavyo mimi nakipenda na nakithamini kwenye biashara ambayo leo tutaongea kwa undani, ni kwamba ukianza unapewa muongozo, hatua za kupita ili uweze nini? Kusimama mwenyewe imara vizuri. Na unajua muongozo ni sawa na, sio, nichukulie mfano gani?
yani unapewa mwongozo, unafikishwa kiwango fulani, alafu unakuwa umepewa mbawa. Mbawa, you have wings. Sasa ukishapewa mbawa, ukishapewa wings, baada ya hapo wewe ndio ambao utaamua hizo mbawa uruke umbali gani, lakini umeshapewa mbawa za kuruka vile unavyotaka. Mimi 2007 nilianza kufanya biashara, sijui nifanyeje, nimetambulishwa na dadangu, nikaanza kufanya, ananiongoza, ananiambia Enos, ongea na wateja hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mwaka wangu wa kwanza wa biashara, ingawa biashara nilianza chini kwa changamoto nyingi, lakini mpaka ule mwaka unaisha tayari nikawa nimeshatengeneza kipato kikubwa. Mpaka ule mwaka unaisha biashara ikawa imeniingizia milioni 25. Mwaka wa pili wa biashara, mwaka 2008, hapo nilikuwa ninasoma, then nikaingia kwenye ajira. 2008 nikaacha ajira, alafu nikaingia kwenye biashara moja kwa moja, nikaanza kuwa mfanya biashara kwa 100%. Sasa maana yake hapo nishapewa mbawa. Nilipopewa mbawa, nikasema ngoja nipae. Nikapaa, nikaendelea kukuza biashara yangu, ikawa kubwa sana. Namshukuru Mungu kwa kupitia hii biashara imeniwezesha na business sasa hivi ambayo ina operate kwenye nchi nyingi sana duniani na niingizia kipato kizuri. Yote hivi namshukuru Mungu sana. Lakini kikubwa, nataka turudi nyuma. Sikuweza kufika hapa nilipofika kwa sababu nilikuwa na maono na nina plan ya namna gani nitafika hapa. Hapana. Nilifika hapa kwa sababu kuna mtu aliniongoza hatua zangu za mwanzo mpaka ikafika wakati nikapewa mbao. Kama upo hapa mgeni, huu mkutano leo utakusaidia kitu kimoja kikubwa sana. Huu mkutano leo utakusaidia uweze kuona namna gani unaweza na wewe ukaifanya hii biashara na watu walioifanya. Ukishaamua tu kuifanya, utakuwa kuna mwongozo utakaopewa. Baada ya muda utapata mbawa. Ukipata mbawa, when you have your wings, ni ushauri wangu, when you have your wings, fly high. Yani paa kule juu kabisa kabisa kabisa. Sasa kwa nini tunaongelea sana mwongozo? Kwa nini tunaongelea sana ya kwamba ukianza hii biashara utapewa a proven, a method, yani plan ambayo imeshakuwa proven, imeshafanywa uhakiki? Kwa sababu tunachokifanya ni kitu ambacho tayari kina mizizi kwenye biashara. Kama upo hapa mgeni leo, sisi tunakupa nafasi ya kuanzisha biashara yako mwenyewe kwenye jina lako. Utaifanya katika namna ambayo unataka wewe kuifanya, ila utapata nafasi ya kuanza biashara ukiwa chini ya mwongozo na uangalizi na mwamvuli wa kampuni kubwa sana ambayo inaitwa Forever Living Products. Na Forever Living Products ama the Aloe Vera Company, tunaitwa hivyo kwa sababu sisi tunaongoza kwenye kulima aloe vera. Na kuiongelea Forever hapa, nitaiongelea kidogo kwa sababu moja tu muhimu. Kama nasema utapata mwongozo kutoka Forever, basi lazima hii kampuni ya Forever wewe una uhakika nayo. Kama una uhakika nayo, maana yake unapata mwongozo kutoka kwenye kitu ambacho hauna uhakika nacho, bado utakuwa upo kwenye risk ya kupoteza pesa. Kumbuka lengo letu ni tukusaidie uanzishe biashara ambayo huwezi kupoteza pesa na huwezi kupoteza muda, biashara ambayo unapewa mwongozo ambao umefanya nini, ambao umekamilika. Sasa kampuni ya Forever Living Products wako kwa miaka zaidi ya 40 sasa hivi tunavyoongea. Wameanza mwaka 1978, wanaongoza duniani kulima aloe vera, kuzalisha bidhaa za aloe vera, wanafanya biashara nchi 160. Hiyo yote kuambie kitu kimoja tu, yani akasoka kitu kadogo kadogo, hapana. Hiyo yote kuambie leo hii wewe inawezekana upo chumbani, upo kwenye basi, umekaa mahali unasikiliza hii meeting online. Mimi niko ofisini nafanya hii meeting online, lakini wewe leo hii unapewa nafasi ya kufanya biashara na kampuni kubwa sana, kubwa mno, ambayo imeamua kudili na mmea wa aloe vera, kwa sababu wanajua aloe vera ina manufaa mengi sana ndani ya mwili, lakini pia pamoja na nje ya mwili. Na unajua ukiwa unafanya biashara kuna mawili: aidha uangalie kitu gani ambacho sasa hivi kinalipa, au uangalie kitu gani ambacho kitaendelea kulipa milele. Mimi nitatoa mfano. Wangapi tunayakumbuka mayai ya Kwale? Na hizi kama miaka kama mitano hivi iliyopita, mayai ya Kwale yalipamba moto. Yaani yanauzwa barabarani, yanauzwa supermarket, watu wanakula mayai ya Kwale mabichi mabichi wanakula. Yalipamba moto. Alafu sasa hivi hayana huo moto ambao ulikuwa nayo wakati ule, kwa sababu kile ni trend, kinakuja alafu kinaondoka. Lakini kuna vitu tangia vija havijai kuondoka, mojawapo ni aloe vera. Kwa kama unawaza kufanya biashara ambayo inakupa uhakika uwezo kupoteza pesa, lazima hiyo biashara ambayo ina uwezo wa kulast muda mrefu. Na mojawapo ya kitu ambacho kinakupa uhakika wewe kukaa muda mrefu kwenye soko ni kama unajihusisha na kitu ambacho sio tu kinalipa kwa sasa hivi, hapana, kitaendelea kulipa kwa miaka mingi mingi sana. Na ukiachana na hayo, Forever wameamua kutengeneza bidhaa za quality aina ya juu mno,
na kwa sababu quality iko vizuri, itakupa uhakika wewe kuzitumia hizi bidhaa, lakini muhimu zaidi itakupa ujasiri wa kumwambia mtu mwingine kuhusiana na hizi bidhaa. Sasa tunafanyaje biashara na kampuni ya Forever? Sawa, Forever ni kampuni kubwa. Wewe ambaye ni mgeni leo, unawezaje kufanya biashara na kampuni ya Forever? Kampuni ya Forever inakupa nafasi ya wewe kuanzisha duka lako kwa kupitia hii biashara, kwa kupitia hizi bidhaa. Na nimetumia neno duka ili tupate picha ya haraka haraka kwamba tunaanza kuongea biashara. Maana inawezekana kuna Wachaga hapo ukisema biashara afu hujataja duka, anaona kama vile muongee biashara hivi. Sasa Forever inakupa nafasi ya kiukweli, hatufungui maduka, tunatumia njia ya kisasa sana. Forever inakupa nafasi ya wewe kuanzisha biashara yako kwa kupitia bidhaa zao. Maana yake unahitaji kuumiza kichwa, bidhaa gani nitengeneze? Unahitaji kuumiza kichwa, nitapata wapi ingredients za bidhaa zao? Hiyo tayari imeshashughulikiwa. Unajua bwana, ngoja tuweke mambo yani hadharani vizuri. Sio kila mtu ana uwezo wa kuanzisha kitu from zero alafu akakipandisha kaenda juu. Sio kila mtu ni Bill Gates, sio kila mtu ni Jeff Bezos wa Amazon, sio kila mtu ni hivyo. Si hivyo. Wapo ambao wana uwezo wa kuingia partnership, kucollaborate na wengine alafu wanakuwa. Kwa wewe tu uamue unataka position gani. Wewe uamue kipi kwako wewe ni muhimu kwenye maisha yako. Na watu wengi ambao wanaingia kwenye biashara yetu ni kwa sababu wanataka kuuza hizi bidhaa, na ni bidhaa ambazo zina soko kubwa sana. Na kwa nini naongelea zina soko kubwa sana hizi bidhaa? Kwa sababu Forever wanatengeneza bidhaa za aina nyingi mno. Unajua ukianzisha leo hii duka la vinywaji alafu ukasema mimi nauza Coca-Cola tu, kwa sababu Coca-Cola inauzika sana, ukaacha Fanta, ukaacha Sprite, ukaacha hivi, kuna pesa unaipoteza. Kwa Forever wameamua kutokana na aloe vera watengeneze bidhaa za aina nyingi mno. Kuna vinywaji vya aloe vera. Hivi vinywaji vya aloe vera kwa pamoja vinachangia zaidi ya 50% ya pato la kampuni. Sasa hii inamaanisha soko la vinywaji vya aloe vera ni kubwa sana. Na ni kwa sababu hakuna muda ambao watu wameamka juu ya afya zao kama sasa hivi. Ukiangalia idadi ya watu wanaofanya mazoezi barabarani, ukiangalia makampuni ambayo yameanzishwa hapa Tanzania, watu wana supply salad kwenye maofisi, hiyo yote ikwambie kuna kitu kinaendelea sasa hivi vichwani mwa watu. Na wewe kama mfanyabiashara ukiweza kujikita na maeneo ambayo yanakuwa kwa kasi kubwa mno na yana wigo mkubwa, na hakuna siku itafika watu hawajali afya zao tena. Actually miaka inavyozidi kwenda, watu wanazidi kujali afya zao. Kwa viko hivi vinywaji vya aloe vera ambao vinauzika kupita kiasi, kiongozwa na hii hapa aloe vera gel. Hii ndo kama bidhaa mama, inafanya vitu vingi kupita kiasi. Hii huku hii inaitwa Forever Freedom. Mimi ilimsaidia sana mama angu. Maana umri ukienda, yale majimaji yanayokaa kwenye viungio yanaanza kukauka. Yanasababisha viungio vinaanza kukwanguana. Sasa hii Forever Freedom inarudisha yale majimaji, inafanya joint inaendelea kuwa flexible vizuri kabisa. Lakini pia kuna bidhaa ambazo zinatokana na nyuki. Kuna bidhaa ambayo tunaongelea asali, kuna natural antibiotic ambayo inatokana na nyuki. Kuna virutubisho vingine ambavyo mimi na wewe tunavihitaji kila siku. Mafuta ya samaki, madini ya calcium, absorbent C, vitamin C. Yani kidunia Forever imeuza vitamin C nyingi mno katika hichi kipindi cha tatizo la ugonjwa wa corona. Na sisemi hivyo nikimaanisha ya kwamba tunafurahia matatizo yametupa biashara kubwa, hapana. Nasema hivyo nikimaanisha ya kwamba bidhaa zinafanya kazi. Ndio maana mtu akihitaji anataka kukimbilia huko ambao kuna uhakika. Kwa wewe ukiwa kwenye biashara, utakuwa unajihusisha na eneo ambalo lina uhakika. Tuna bidhaa za kusaidia kudhibiti uzito. Changamoto ya uzito ni kubwa kupita kiasi, na sisi tuna program ambazo kizifuatisha zitakusaidia kuweza kumanage uzito wako vizuri. Wapo watu wengi sana ambao wametumia program zetu za kupungua na wamepata matokeo mazuri, mazuri kupita kiasi. Hizo unaziona hapo ni package za kupungua. Na mimi nitaiongelea kidogo hii hapa, inaitwa C9. Hii C9 hii ni package ya siku 9 ambayo ndani ya siku 9 cha kwanza utasaidia mwili wako kutoa taka mwili, kemikali mbaya, lakini pia ndani ya siku 9 itakusaidia sana kuweza kudhibiti hamu yako ya kula na matamanio ya vile vitu vibaya, wanaita cravings, ndani ya siku 9. Na mimi wa dada nikiwauziaga hii C9 waga nawapa maangalizo mawili. Cha kwanza, ajiandae, ngozi yake itang'aa, itakuwa vizuri. Kwa ajiandae itakuwa mzuri zaidi. Cha pili, ajiandae, maana mwili wako ukishausafisha vizuri, mifumo yako kwenye mwili inaanza kufanya kazi vizuri. Kwa
Kwa hiyo ukienda vizuri tu na mwenza wako wa ndoa, basi nyie mjiandae tu kwamba ndani ya baada ya miezi tisa kuna neema itaingia nyumbani kwenu. Na kuna watu wengi mno ambao walitumia hii program ya C9, wengine katikati ya program wakapata ujauzito, wengine baada ya program, wengine walikuwa wanapata changamoto kabisa, wanashindwa kupata ujauzito, ndio wametumia hii program ikaweza kuwasaidia. Na good news, tarehe 4, kama unanisikiliza vizuri, tarehe 4, yani Jumanne ijayo, tarehe 4, kuna kundi la watu ambalo wanaenda kuanza hii program ya siku 9 kwa pamoja. Sasa kama uko hapa unatamani kuweka afya yako iwe vizuri, hebu chukua hii program ya siku 9. Hata kama utaki kupungua, hii itakusaidia kuweka afya yako vizuri, ili chochote kile unachokuja kutumia baadaye kinakuta mwili ni msafi. Kwa hiyo wasiliana na yule ambaye amekukaribisha hapa, akusaidie namna gani na unaingia kwenye hiyo challenge ambayo inaanza tarehe 4 mwezi wa 8 wiki ijayo. Ukiwa kwenye hiyo, utawekwa kwenye group la WhatsApp, ambalo hilo group utafundishwa namna ya kuitumia hii C9. Vyakula gani ule, mazoezi gani, yani unafundishwa na watu ambao wamebobea. Yani tumechukua ile cream ile, wale wataalamu wa C9 Tanzania nzima tumewaweka kwenye ile group, alafu wanawafundisha watu. Utaki kukosa. Na uzuri C9 imeshasaidia watu wengi mno. Na ukimaliza C9 ya siku 9, kama unataka kupungua zaidi, kuna program nyingine ya siku 15. Mbona Veronica ametoka 74 mpaka 58. Wapo wengi. Said ni mmoja wapo ya watu ambao sasa hivi anasaidia watu kupungua, kwa sababu yeye mwenyewe tayari ameshapungua, na atakuwa mmoja wapo ya watu wanaotoa mwongozo kwa wale ambao wataanza C9 tarehe 4. Wapo wengine, kuna huyu Dustin yuko Makambako sasa hivi, amehamia Dar es Salaam. Ukiangalia hapa alikuwa na kakitambi, alafu sasa hivi yuko flat. Mimi najua kuna wakaka mpo hapa mnachukizwa na vitambi. Yaani ushawahi kuvaa shati ukisimama liko fresh, ukikaa tu vifungo hapa vinaanza kuachia. Afu kama umekaa mahali vifungo vimeanza kuachia, vinaacha nafasi, vinaonyesha vest huko kwa ndani. Yaani unakuwa unajisikia aibu aibu hivi. So ukitumia C9 inakusaidia sana kwenye kukata tumbo. Yaani kama unataka kuondoa kitambi, C9 I say itakupa matokeo mazuri mno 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 mno. So ni program ambayo tayari imeshasaidia watu wengi, na watu wanaitumia wanapata matokeo mazuri sana. Lakini pia tuna program za tuna bidhaa za ngozi, skincare products ambazo zina soko kubwa sana sana. Kuna products za matumizi ya kila siku ya kawaida, dawa ya mswaki. Hebu imagine lini tutaamka asubuhi alafu watu hawapigi mswaki. Milele watu wanapiga mswaki. Tuna deodorant ipo hapo, sabuni ya kuogea. Nakumbuka kuna kipindi fulani tulikuwa tunataka kupata as forever, tulikuwa tunataka kupata uhaba wa sabuni za kuogea hizi za watoto nzuri, na sabuni nzuri sana ya maji ambayo inafaa watoto. Na wakati huo sisi tunategemea mtoto wetu wa pili, kwao tukaziagiza nje, tukaziweka kwenye kabati zinasubiria mtoto akizaliwa tu aogeshewe na sabuni za forever. Maana hatutaki kabisa masiara ya mtoto amezaliwa mdogo ndio tunamuogesha na masabuni ambayo yana makemikali mengi sana. Hapana. So hapa kwenye personal care ni group la products ambalo hata siku moja hatutaishiwa soko, kwa sababu kila aliyekuzunguka leo hii tayari ni mtumiaji wa hizi bidhaa. Lakini pia vile vile tuna bidhaa za usafi, inawezekana usafi wa majumbani, kwenye mahoteli, ziko bidhaa. Na hii hapa inaonekana MPD, inaitwa multipurpose detergent. Hii sabuni, yuko bwana mmoja ya Burundi, yeye kwenye biashara ya forever amefocus tu kwenye hiyo sabuni, anauza kupita kiasi kwenye mahoteli. Kwa hiyo anaenda kwenye mahoteli, anaonyesha namna gani sabuni inavyosafisha tofauti na sabuni nyingine, and mahoteli wananunua, tayari anafanya business. And that's why mwanzo nilisema watu wengi ambao tunafanya nao biashara huaga wanaingia kwanza kwa ajili ya kutaka kuuza hizi product. Sasa tukiongelea kuziuza hizi product, yani kujenga biashara yako kwa kupitia kuuza hizi bidhaa, a retail business, the way biashara yetu tunafanya, the way tunavouza ni tofauti na biashara nyingine. Biashara nyingine, namna ambavyo zinauza, namna ambavyo watu wanauza bidhaa, inatoka kwenye kiwanda kutoka kwa mzalishaji, alafu inashuka inakwenda kwenye depot, inakwenda kwa mtu wa jumla, inakwenda kwa mtu wa rejareja, alafu ndio inashuka kwa nani? Kwa mteja. Kwa leo hii wewe ukitaka kufanya biashara, unaangalia wapi ambako mimi napaweza. Hapa kwenye retailer wote tunajua, hapa ndo Wachaga wameshehena, Chua Shop, Kimaro, Hosela, Kimaro, wamejaa hapa Wachaga. Huku juu huku wanapungua Wachaga, Wachaga wanapungua. Wapare sisi tutakuta huku kwenye manufacturing huku depot huku. Sasa huu mfumo
ndo mfumo ambao umeendesha biashara miaka nenda rudi. Na ndo maana mtu akisikia neno biashara, cha kwanza anawaza huu mfumo, nizalishe nini? Au duka la jumla? Au reja reja? Na hii ndo ambao tumeizoea. Sasa sisi mfumo wetu ni tofauti. Sisi kwetu bidhaa kutoka kwenye kampuni forever wazalishaji inakuja kwako moja kwa moja. Alafu wewe unaenda kumuuzia mteja moja kwa moja. Sasa ukiisikia tu hiyo, mwanzo nilisema no growth in your comfort zone. Yaani uwezi ukakua ukiwa upo kwenye mazingira yako ambayo umeyazoea. Na mimi nilipoisikia biashara, nilivyoona tu hii picha kwanza nikaanza kupata hofu kichwani kwamba kama nanunua mzigo kwenye kampuni naenda kuuza kwa mteja moja kwa moja, hii ngoma sio ndo ile ya kuweka mzigo begani kweli kuzunguka kugonga majumba ya watu, barabara kwenda kwenye baa na jamani samanini na wasumbua mnakula, au labda niongee na basi la Kilimanjaro nipande, alafu nikifika pale maeneo ya Kibaa niwaambie ndugu abiria samanini na wasumbua, na hii inasaidia Harara, hii inasaidia nini? Nikapata picha hizo kwa sababu ya hii picha hii kwamba nanunua naenda kuuza kwa mteja moja kwa moja, sintazunguka mimi soli yangu ya kiatu iishe, hafu mwanafunzi itapata hapi umuda. Lakini hapana, hatufanyi sisi namna hiyo. Nataka nikueleze hii picha inamaanisha nini. Hii picha inamaanisha faida ambayo alikuwa achukue mwenye depot, faida ambayo alikuwa achukue mwenye duka la jumla, na huku reja reja wa chaga hapa, yote hii faida inakuja kuishia na kwa nani? Inakuja kuishia kwako wewe. Kwa hiyo kwa sababu unanunua kwenye kiwanda alafu unauza kwa mtumiaji moja kwa moja, profit, faida ni kubwa kubwa kupita kiasi. Kwa sisi ukianza biashara, kazi yetu ni moja kubwa. Yaani kazi yetu ya kwanza ukichukua mzigo, cha kwanza kikubwa ambacho tunafanya ni kukusaidia uweze kupata wateja. Ndio kazi yetu kubwa, kukufundisha, kukupa mbinu. Kama una watu unataka tukusaidie, labda unataka kupungua tuongee nao kwa niaba yako, tutakusaidia kuongea nao kwa niaba yako ili uweze kupata nini? Kupata wateja. Alafu nitakupa siri moja. Sikupi sasa hivi. Hapo mbele kidogo tu nitakwambia siri moja kwa nini tunakusaidia. Unajua kwenye ulimwengu wa biashara huaga mnaga mambo ya kusaidiana. Kwenye ulimwengu wa biashara kama ambavyo tunajua huaga ni kupigana vikumbo. Yaani wewe ukianzisha saluni, afu mimi nikianzisha saluni pembeni yako, hata kama ni rafiki yako, yaani unaniangalia unanichekea ukimwemo unasema Mungu naomba unipende mimi zaidi ya yule. Yaani wakati unasali Mungu naomba unisaidie saluni yangu iende vizuri kwenye huu mtaa, mimi ndo nipate wateja wengi sana. Yaani yule mwingine asipate wateja. That's how businesses zilivyo. Sasa mfumo wetu sisi kuna kitu tofauti. Nitakwambia hapo mbele hicho kitu gani tofauti. Yaani hicho kikisikia utaelewa kwa nini wewe kama ni mgeni hapa leo, yaani anza hii biashara hapa, yaani faster, kwa sababu kuna watu ambao watapambana kukuongoza, kuna watu ambao watakushika mkono. Nimeongelea sana umuhimu wa kupata nini? Muongozo. Umuhimu wa kupata mtu wa kukushika mkono. Sasa tumeonyesha bidhaa, alafu tumeonyesha mfumo namna ambavyo tunauza. Sasa swali linakuja kwako wewe ambaye unanisikiliza. Ukija na hela yako ukichukua hizi bidhaa, je, utauza? Wateja utawapata? Sababu biashara lazima uuze huo mzigo, usipouza maana yake pesa yako hairudi. Je, utapata wateja? Swali hilo lazima utakuwa unajiuliza sasa hivi kwamba eno sawa. Lakini mimi labda naishi mazingira fulani, nitauzaje? Sisi tunaelewa hilo swali kabisa. Na tunajua kabisa karibu kila mtu akisikia biashara lazima ajiulize hili swali, hivi nitapata kweli wateja? Maana bidhaa zetu sisi si kama maji ya kunywa kwamba uhitaji kuyaongelea, mtu akiona tu anajua na kiwa anachukua. Pana bidhaa zetu zinabidi niziongelee alafu ndo mtu anunue. Bidhaa zetu pia hazipo kwenye kile kipengele cha bidhaa za ubora wa chini ambazo zinauzwa kwa bei ya kutupa. Pana bidhaa zetu zipo kwenye kile kipengele cha ubora wa hali ya juu, kwa maana ya kwamba tunaelewa kwamba bidhaa zetu hazitauzwa, hazitatapakaa ovyo mtaani, zimekaa hapo stendi zimewekwa chini. Hapana, hazitakuwa na kopi. Wengine unajiuliza sasa, Enos, mimi nitauzaje hizi bidhaa? Mimi nataka tukuna maswali pia ujiulize. Wakati unajiuliza utauzaje hizi bidhaa, hapo hapo pia mimi nataka ujiulize, je, kuna watu unawafahamu wanatamani kupungua? Kuna watu unawafahamu wanapenda ngozi zao? Kuna watu unawafahamu ambao pengine wana changamoto za afya? Sasa haya maswali ukijiuliza, utaanza kuona kwamba kuna watu unawafahamu. Ila pia na uhakika utaanza kuona kwamba lakini hao watu unawafahamu ambao wanatamani kupungua sio wengi. Sasa kama na wachache, nitawezaje kufanya biashara iwe kubwa? Hao watu ambao wanapenda ngozi zao, ndio kuna dada fulani namjua, lakini mbona wapo kama watatu tu? Sasa watatu ni watanisaidiaje kuweza kujenga biashara yangu iwe kubwa?
So sisi ukianza hii biashara tunakusaidia cha kwanza kupata soko kwa kupitia watu ambao tayari unafahamiana nao. Tutaanzia hapo. Lakini cha pili tutakufundisha namna gani ya kupata soko kwa kupitia watu wapya kabisa ambao haufahamiani nao. Yaani leo hii wewe umekuja da haufahamiani na mtu. Actually kuongelea about kupata soko kutoka kwa watu ambao hufahamiani nao kabisa, nataka nitoe story. Huyu bwana hapa anaitwa Venance. Alikuja da hafahamiani na mtu, ametoka Bukoba, amekuja da kutafuta maisha, akaanza kufanya shughuli ndogo ndogo, mara fundi grili, mara ameenda kuajiriwa na kampuni ya Tigo anauza lahi za simu barabarani, akaenda kufanya kazi Biko. Kwa alikuwa anafanya kazi ndogo ndogo. Kwa maana ya kwamba alikuwa watu walomzunguka. Sasa nimesema kwamba tunaanza na watu ambao wamekuzunguka. Watu walokuzunguka, ukiona imeshindikana kupata wateja, sisi tutakufundisha namna gani utapata watu wapya kabisa. So Venance akatambulishwa kwenye kampuni ya Forever na Wilbard. Akaipenda Venance business na akaanza. Changamoto amuuzie nani? Hilo swali ambalo na wewe unajiuliza. Kwa akafundishwa Venance namna gani anaweza akatumia mitandao ya kijamii kumpa soko kubwa mno. Akatengeneza page yake Instagram na yeye akaamua kufocus kwenye package za kupunguza uzito. Venance ni mtu ambaye kila mwezi kwa wastani anatengeneza sio chini ya milioni moja. Kila mwezi akosi walau milioni moja inaingia mfukoni mwake kwa kupitia page yake ya Instagram. Na kwenye page yake ya Instagram watu wanaowauzia bidhaa asilimia niseme 95 ni watu ambao hafahamiani nao, hajawahi kuwaona, hawajui kabisa. Kwa nataka utofautishe hizo market mbili hizo. Cha kwanza kuna watu ambao unafahamiana nao. Kwa hiyo usije kaangalia hii biashara ukasema da eno si nzuri, lakini kwa mazingira yangu mimi nakaa sehemu fulani sitaki kutaja, au mimi jamani ndugu zangu hapo hivi, hapana. Usiwaze tu hilo eneo moja la soko. Hebu fungua mawazo yako zaidi. Ulimwengu wa biashara ushabadilika ndugu yangu. Hebu niambie, umeshawahi siku moja wewe kudhani utakuwa upo nyumbani unasikiliza mkutano namna hii? Miaka 10 nyuma ungeambiwa kitu kama hicho, ungesema bana mimi siwezi kufanya biashara kwa sababu sina muda wa kwenda kusikiliza training. Sasa hii training unaisikilizia kwenye simu yako. Ulimwengu wa biashara umebadilika. Na nilisema sisi tunatoa mwongozo. Kwa kama tuna mwongozo wa kumsaidia Venance, maana yake huo mwongozo pia wa kutumia mitandao ya kijamii unaweza kutumika na mtu mwingine, na tukautumia kwa mtu mwingine ama Deus naye akapata matokeo. Sasa hivi tuna vijana wengi sana. Yaani mimi kama kuna kitu ambacho kinanipa raha kwa hii biashara ni ninavyoona vijana. Yaani nikisema vijana maanisha watu wenye umri kati ya miaka 20 mpaka 30 fulani pale ni vijana. Ninavyoona very young people, wengine wanafunzi wako chuo mwaka wa kwanza, wengine wamemaliza form 6. Jana na kijana mmoja amekuja akataka ameanza biashara jana. Akupata nafasi ya kufaulu, bahati mbaya akaishia form 4. Alikuwa anafanya shughuli za kawaida. Ameanza jana biashara yake. Yaani nikaongea naye akanieleza vitu ambavyo anahitaji kufanya, kipato ambacho anahitaji kutengeneza, na mimi nikaona kabisa yaani huyu mtu kwanza ukiweza kumuonyesha hii biashara, ukamsaidia atengeneze hata 500,000 tu kwa mwezi, tayari umeshamfanya walau kama kichwa kilikuwa kipo chini ya maji kinaibuka juu. Mtu anaweza kaanza kupumua sasa kusema Senos, sasa nitasonga mbele zaidi. I'm very very happy namna ambavyo hii biashara inasaidia so many young people, wengi kupita kiasi. And at this point nataka nimkaribishe Godfrey. Godfrey ni mwanafunzi bado anasoma, yuko Mbeya. And this guy alisikia Forever miaka mingi huko nyuma. Na inawezekana hata wewe pia ulisikia miaka mingi, I don't know. Na akaanza lakini hakuifanya sana. And then recently amekuja kuanza kuifanya vizuri. Na mimi nasema kila mwezi namuona yupo kwenye orodha ya watu ambao wanafanya hii biashara vizuri sana. Na mimi na hakika kabisa ukipata nafasi ya kusikia na kujifunza kutoka kwa Kispet Mlelwa ama Godfrey Mlelwa all the way from Mbeya. Godfrey, mimi nakukaribisha sasa hivi kwenye meeting uweze kushare na sisi safari yako kwenye hii biashara, lakini pia uweze kushare na sisi namna gani kampuni ya Forever imeweza kuwa ya msaada kwako. Karibu sana Godfrey. Hello. Karibu sana. Bila shaka. Asante. Anaitwa Gisbert Godfrey Mlelwa. Niko Mbeya University of Science and Technology, nachukua Bachelor Civil Engineering. Kwa upande wa hii Forever, nimeisikia
kwa kiongozi wangu anaitwa Dama Dastan mwaka 2015, na nilishirikishwa kwa sababu nilikutana naye Facebook kawaida. So nilivyoshirikishwa nikaielewa wakati niko diploma civil engineering, and then nikaanza, nikachukua maamuzi ya kuanza. Ilianza mwezi wa 12, 2015. Nilienda nayo kwa kasi almost kama miezi mitatu baadaye nikawa nime move level na kwenda level ya supervisor. Yes, nikapongezwa, nilifly sana, and then nikaendelea part time mpaka namaliza diploma mwaka 2016. Nikaenda mtaani, nikaendelea kuifanya nikiwa kama full time, japo nilikuwa kwa kipindi kile nilikuwa bado sijaifahamu vizuri sana, kwa sababu nilikuwa kwenye process ya kujifunza learning. So nilikuwa najaribu kusearch material mwenyewe mtandaoni na nini, naendelea kujifunza. Of course mimi nikishakiamini kitu nilikuwa siwezi kumtumilia kiongozi wangu, nilikuwa mostly na search mwenyewe mtandaoni. Kwa hiyo nilivyoielewa vizuri zaidi baadaye ni nikarudi degree 2017, nikaendelea kuifanya part time up to now. Nilipenda kwa sababu mwezi wa 12 mwaka jana nilipata fursa ya kusafiri. Nilikuwa naona safari zinaongelewa na nini na nini, nilikuwa sipati hizo. Kwa hiyo mwaka jana nikapata safari ya kwenda Mombasa. Alafu nilivyorudi sasa nikaanza kuweka planning sasa za kutimiza yale malengo, kuanzia malengo ya muda mfupi hadi sasa nimepanga malengo ya muda mrefu. Lengo langu kubwa ambalo nimelifanya na nimelitimiza tayari, kwanza namsomesha mdogo wangu baada ya wazee wote kufariki. Kwa hiyo sasa hivi namsomesha mdogo wangu Swira Sekondari, almost ada pale ni milioni 1,600,000. Kwa hiyo namsomesha mdogo wangu pale Swira Mbeya. Lakini pia nimewekeza pia kwenye ardhi kule Njombe, nimelima takriban kama eka 10 hivi za viazi irrigation system, and then nimelima mahindi, nimelima maharage. Kwa hiyo I'm proud with Forever, kwa sababu pesa zote zinatoka Forever. Yani sina kitu kingine cha kutegemea zaidi ya Forever, kwa sababu kila ninavyofanya Forever, kila nikimshirikisha mtu akianza biashara, ile bonus mimi nilikuwa siitumii siri. Kwa hiyo nakusanya, nilipokuja kuichungulia akaunti yangu nikaona ina point kadhaa zipo mle. Kwa hiyo ndio nikaanza kufanya hivyo vitu. Lakini kikubwa zaidi, kwa mfano kama mwaka huu mwezi wa kwanza niliweka lengo kubwa moja la kununua simu iPhone. Kipindi wakati niko Kenya pale nilipata shida sana nilipoona watu wengi sana wa Forever wanatumia iPhone. Nikawa nimeweka hilo lengo, nikasema lazima litimie within kwa muda mfupi kabisa. Kwa hiyo niliweka lengo hilo likatimia ndani ya mwezi mmoja. Nikatengeneza almost kama 500,000 ambayo ilinisaidia kununua simu, na sasa hivi namiliki simu iPhone. Baada ya hapo watu wengi ambao walikuwa wananiona zamani kwamba tupo kama level moja vile, wakaanza kubadilika na wao. Unakuta wananiuliza labda nafanya nini na nini. Kwa hiyo mimi nikaendelea kushare nao. Bahati mbaya tukaja kuingia kwenye kipindi cha corona. Naweza nikasema ni bahati mbaya, lakini kwa upande wa mimi ilikuwa ni bahati nzuri. Kwa sababu nilivyokuwa niko nyumbani Njombe, nilikuwa najaribu hela zimeshaisha. Unajua chuoni unakuta kwamba unakutana watu wengi na nini, lakini nawauzia watu kwa kuongea ana kwa ana. Sasa nilipokuwa niko nyumbani nikaona kwamba sasa nitatembea wapi? Kwa hiyo nikaanza kujifunza namna ya kutumia social media. Kwa hiyo nikawa nimecreate kuna system inaitwa ads huko, nikawa nimecreate kwa ajili ya kuanza kulani matangazo. Then nikaanza kulani matangazo baada ya kuona tu hela mfukoni. Kuna siku ilifika nikawa na shilingi 1,000. Alafu inatakiwa nile na niendelee kuishi. Ile siku kweli ni ndio iliyonifanya mimi nianze kulani hizo ads. Nikajifunza mwenyewe kwenye YouTube bila kumuuliza mtu yoyote. Baada ya hapo nikawa nimeelewa, then nikaanza kulani matangazo. Nilivyolani nikaanza kupata wateja akaanza kuja, nikaanza kufunga oda. Nakumbuka oda yangu ya kwanza kabisa nilifunga Burundi, oda ya 500,000. Nikafunga Burundi, ilivyofika nikawa nimesurprise kwa wateja wangu, and then nikawa nimeshatengeneza mtaji mkubwa sana ambao nikaanza sasa kununua mara kwa mara. And then nikaanza kudevelop, then ile faida naiweka pembeni, ambayo ilinisaidia sasa kwenda kukuza zaidi
kwenye kile kilimo changu kwa upande kule, kwa sababu nilikuwa interested sana na kilimo kule. So unakuta kwa mfano kama sasa mwezi uliopita nimekuja kukua zaidi kibiashara kupitia zile ads ambazo nilikuwa na run, wateja wengi sana nilikuwa nawaona wanakuja kipindi cha corona kile, and then wanasema kwamba sina hela na nini. Kwa hiyo nilikuwa napanda mbegu. Sasa mwezi huu hapa ambao ndo umeisha leo, nimetengeneza kiwango kikubwa sana cha fedha kwa sababu wateja wengi walikuwa wanatoka nyuma ambao nilikuwa nafanya follow up ya kuwapigia simu na chat nao, and then naweka status na wenyewe wanaona, kwa hiyo wanazidi kuamini zaidi nini ninachokifanya. And then mtu ananiomba, naomba labda Multimarker, naomba AgiPlus, mimi nijiwekeza zaidi kwenye hizi bidhaa mbili. Na almost Multimarker ndio ninayouza sana. Na sasa hivi kitu ambacho nimekipanga kikubwa ni nafikiri lengo kubwa zaidi, ukiachana na haya malengo ya muda mfupi, lengo kubwa zaidi ni kununua gari yangu. Kwa hiyo almost ninavyoenda kumaliza chuo, nafikiri kwamba naendelea kuifanya very effectively kwa kupambana kweli kweli, kama anavyopambana kiongozi wangu Dama Dastan, kwa sababu namuona sasa mwakani mpaka mwezi wa saba nimeplan niwe nimeshanunua gari ya kwangu ya kutembelea. Yes, kwa sababu mwezi uliopita na huu hapa ambao ndio umeisha leo nimeshaanza kuwekeza reserve kidogo, hela nikipata ile faida na itupia kule, nimeuza labda matimaka 10,000 naweka kule, nimeuza matimaka almost sasa hivi na kama milioni 2 hivi kwenye account yangu moja kwa moja. Kwa hiyo kupitia Forever imenifanikisha vitu kama hivyo hapo. Asante, asante. Wow, Godfrey, asante sana. Yaani ninapoisikia story yako natamani uendelee kuongea. Lakini kitu kimoja ambacho nakifurahia sana kwenye namna ambavyo umeongea ni jinsi gani story yako inabeba story za Watanzania wengine wengi sana. Wengi kupita kiasi. Yaani najaribu kufikiria kuna watu wangapi leo hii sasa hivi wanatamani kuweza kuwa na nguvu ya kuweza kuweka akiba hata ya 500,000 kwa mwezi. Unajua 500,000 kwa mwezi ni milioni 6 kwa mwaka. Hebu jaribu mtu kufikiria ndani ya mwaka unaweza ukaweka akiba ya milioni 6. Ed Godfrey ni mwanafunzi lakini anaweza kuachieve vitu kama hivyo. Hongera sana na nafurahi namna ambavyo unapiga kazi, unajipongeza kwa kununua simu nzuri lakini pia unafanya uwekezaji. And I love the fact kwamba uko committed, uko focused. Kwa hiyo hongera sana Godfrey na kushukuru sana kwa kuweza kutoa muda wako kushare na sisi hapa leo safari yako. Tena umeshare na details kabisa kiasi kwamba yani kama mtu amekusikiliza vizuri, naamini kabisa kuna vitu vingi vizuri ambavyo atakuwa amevipata kutoka kwako. Asante sana Godfrey na mimi nikushukuru na nikutakie tuendelee pamoja kwenye mkutano. Nisikutakie siku njema kwamba ukimbie. Endelea tubaki wote mpaka mwisho. Asante sana. Thank you very much. So, naomba nimkaribishe our next guest speaker Harriet. Harriet, nimefahamiana naye miaka mingi sana. Na ni mmoja wapo ya watu ambao wakati anaanza biashara najua amepitia maisha yale ya kwenye corporate level, makampuni makubwa, ofisi kubwa. Na sasa hivi anafanya biashara. Na wala sisemi hivyo nikimaanisha ya kwamba Forever ni bora kuliko kufanya kazi kwenye maofisi makubwa au kuajiriwa, hapana. Nataka tu tuone namna gani hii biashara ina fit kwa mtu yoyote yule. Yaani kama upo hapa umeajiriwa somewhere you can fit. Upo hapa umechoka ajira you can fit. Upo hapa ni mwanafunzi you can fit. Anyone can fit. So Harriet, karibu sana. I hope unanisikia vizuri. Na sisi tukusikie kidogo Harriet. Hello. Yes, hello. Nimekusikia vizuri kabisa. Hello, nasikika? Yes, super kabisa tunakusikia. So Harriet, najua kwenye Forever safari yako umeenjoy mambo mengi sana, mengi mno. So mimi ningependa uweze kushare na sisi baadhi ya sababu kwanza ambazo zilikufanya uamue kujoin Forever. And then pia unaweza ukashare na sisi vitu ambavyo unavienjoy kwa kupitia Forever. And then unaweza ukaongezea na ambaye ukamalizia na ushauri ambao unaweza ukampa mgeni yoyote ambaye anasikiliza hapa. Karibu sana Harriet. Asante sana kiongozi Enos. Nashukuru sana. Asante pia kwa utambulisho mzuri na asante kwa kunipa nafasi hii kuongea na watu maalum sana wageni wetu. Mimi biashara ya Forever nilikutana nayo mwaka 2014 na nilishirikishwa na Shosti
ambaye ni sponsor wangu Veronica Kundia. Na nimesema hivyo Shosti kwa sababu sijui kama kuna mtu yuko hapa na ameshawahi kuitwa na Shosti yake yoyote yule kwamba bwana hebu njoo na wewe uuze nguo, mimi nina duka la nguo. Au labda njoo uuze sijui labda supermarket kwa sababu mimi nina biashara ya supermarket na inanilipa sana. Tunajua kabisa biashara nje ambavyo zilivyo. Na mimi nikiwa kazini nilikuwa nimesha fika kwenye level ya mama na mshahara ulikuwa hautoshi tayari. Kwangu mimi tu peke yangu ulikuwa haunitoshi, lakini nakutana na hii biashara tayari nilikuwa ni mama wa mtoto mmoja. Na nilikuwa naona kabisa siwezi kusevu, mimi mwenyewe kujisevu kwa ajili yangu mwenyewe siwezi. Sasa najiuliza na huyu mtoto inakuwaje na vitu kama hivyo ni vingi. Na nikiwa pale pale kazini nikaanza biashara zingine. Nilifanya biashara ya bodaboda, mtumba, kulima, lakini vitu vyote ambavyo nili invest a lot of money haijawahi kurudi hata nusu. Yani sometimes huwa nafikiria ile pesa iliyopotea, lakini najiuliza pesa unaweza ukatafuta lakini ule muda uliopotea. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, sijui wewe unafanya biashara gani na unafanya evaluation kwa hiyo biashara, ukiangalia unarudisha kiasi gani au hela ulio invest kwenye ile biashara inarudi baada ya muda gani. Na mimi kuanza biashara ya Forever nilivutiwa na vitu vichache ambavyo vilikuwa tayari vimenipa changamoto kutoka kwenye biashara nyingine. Sasa kama wewe hujawahi kufanya biashara yoyote, sio lazima na wewe tena upitie hizi njia ambazo watu wengine tumepitia tukaanguka tukainuka. Tayari tunakuonyesha kwamba kuna sehemu zingine tulianguka. Wewe unaweza usipitie hizo njia ambazo tumeanguka, ukapitia wewe njia ambayo tayari watu wengi wanaipitia. Mimi nilianza biashara kwa sababu ya kwanza kabisa nilikuwa naweza kuifanya mimi mwenyewe personally part time. At a moment niko kazini nilikuwa nafanya vilimo mbalimbali, lakini nilikuwa nafanya kwa njia ya M-Pesa. Unaambiwa tu dada tuma hela, dada tunahitaji kununua mbolea, dada tunahitaji kununua dawa na vitu kama hivyo. Unatuma pesa, unakuja kujikuta umetumia pesa nyingi sana. At the end unakuja kupata nafasi kwenda kwenye ule muda labda wa mavuno au ukapata muda hapo katikati kwenda kuangalia, unakuta hela uliyoituma na kitu unachokikuta pale hakieleweki. Kwa hiyo biashara ya Forever mimi nilikuwa naweza kuifanya mimi mwenyewe bila kuajiri mtu yoyote, bila kufanya biashara yoyote ya njia hizo za M-Pesa za kwamba tuma hela afu uone kitu chochote. Na nilikuwa nafanya part time, nilikuwa nafanya benki na muda wa mchana kwangu mimi ulikuwa uko tight kwa sababu muda wa mchana kama unavyojua watu wengine ndo wanaenda benki. Kwa hiyo benki ndo inapata wateja. Kwa hiyo mimi biashara nilikuwa naifanya jioni saa 12 mpaka saa 3 nilikuwa namaliza biashara yangu narudi nyumbani kwa ajili ya familia yangu. Lakini ndani ya muda mchache, nakumbuka nilianza biashara mwaka 2014 na mwaka mzima 2014 sikufanya kabisa biashara yoyote, nilikuwa natumia mimi mwenyewe bidhaa. Lakini mwaka 2015 nikaanza, nikataka nianze na mimi kutengeneza faida kutoka kwenye hizi bidhaa nilizokuwa nazitumia. Baada ya kuona nimetumia kipindi chote cha muda mrefu alafu imeniletea matokeo mazuri sana kwangu mimi na familia yangu. Kwa hiyo 2015 nikaanza biashara na ndani ya muda wa miezi mitatu, nakumbuka ilikuwa kama Machi, nikafikia level nzuri sana kwenye biashara na at that time ikawa inanilipa sawa na mshahara wangu. Sasa nikajiuliza, nafanya biashara ambayo kwa masaa machache tu jioni inanilipa sawa na mshahara wangu, alafu kazini na stress kama za kazi, sijui kama unayenisikiliza umewahi kuajiriwa, lakini there is a lot kwenye kazini. Kwa hiyo baada ya mwaka nikaamua kwamba sasa biashara kazini kwangu niweze kupumzika ili niweze kufanya biashara yangu kwa muda wangu wote. Na nilikuwa nina sababu kadhaa tu zilizonifanya kwamba nipumzike kwenye ajira yangu, nihamie kwenye biashara yangu kwa muda wangu wote. Haimaanishi kwamba kila anayeanza biashara basi kwa sababu alikuwa anafanya kazi ataacha kazi. No. Haimaanishi kwamba labda utaacha kitu chako unachokifanya ili uanze kufanya Forever full time. Hapana. Inategemea na malengo, inategemea pia na vitu vingi, vitu gani vinakukaba au vitu gani vinakufanya uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu wapo watu mpaka sasa hivi wanafanya biashara vizuri sana na bado wapo kazini na kazini wanafanya vizuri sana. Mimi by the time naamua kuacha kazi nilikuwa tayari nimepata mtoto wa pili, na at that time nilikuwa na changamoto sana ya wadada wa kazi. Sijui kama kuna mama yoyote hapa ana connect. Tunajua changamoto za wasichana zilivyokuwa. At a moment nimemaliza miezi mitatu ya
maternity narudi kazini tayari nilikuwa nimeshapata wasichana watano. Unaweza ukaona mtoto mdogo wa miezi mitatu amepitishwa kwenye mikono ya wasichana watano. Then nikaona mbona mimi mwenyewe naweza nikakaa nyumbani na kumwangalia mtoto, at the same time nikaendelea kuingiza kipato ambacho nilikuwa nakiingiza kwa mwajiri wangu, na nikiongeza muda zaidi na maana nitaongeza kipato kikubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa sana ambayo ilinifanya mimi nikaamua kuanza biashara, kwa sababu nilikuwa nataka sana kukaa na familia yangu, and kama mama nimeshaona tayari na watoto wawili, tayari mtoto mdogo tu kapitia kwenye hizo changamoto. Sasa nikimpata yupi, dada yupi atakaweza kukaa na wote wawili? Lakini kitu kingine ambacho mimi nilikipenda zaidi tu ya kwamba naweza kufanya biashara yangu part time ni biashara ambayo nilipoanza biashara nilifundishwa kukaa chini na kuandika malengo yangu. By then nilikuwa nimefanya kazi kama miaka 7. Bosi wangu, nimepitia kwenye mikono ya mabosi mbalimbali kwa miaka 7, lakini sikupata bosi alionikalisha chini na kuniambia, "Embo Harriet, chukua hii hapa diary, andika malengo yako." Lakini kila siku unapewa duties, responsibility, budget za kazini, malengo ya kazini kwamba quarterly inatakiwa kufanya nini na vitu kama hivyo. Lakini sikuwahi kuambiwa kaa chini uandike malengo yako binafsi. Sasa unaweza ukaona labda kuandika malengo binafsi inahusiana nini labda na kazi na biashara, lakini ina impact kubwa sana. Tumesikia hapo Gizbet kwa malengo lake binafsi la kununua iPhone, aliamua kupambana kweli kweli ili aweze kununua iPhone. Lakini mimi haya malengo ya as a mama, kama dada wa familia, malengo yanakuwa mengi sana kwenye kugusa familia, savings kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya shule na vitu kama hivyo vingi sana. Kwa hiyo kwenye kuandaa malengo yangu binafsi, nilizidi kuona kwamba ninahitaji sana kufanya biashara ambayo nilishaiona kwamba inanipa kipato kikubwa kuliko hata biashara zingine ambazo nilikuwa nimeshazifanya. Kitu kingine ambacho nilikipenda na ninakipenda mpaka sasa, forever, inakupatia uhuru. Na uhuru sasa ukiutumia vibaya, basi hautaona haya matokeo ambao watu wengi watakuwa wanayashare, kwa sababu hauna boss wa kukuuliza mbona uja share kwenye social media, mbona ujampigia mteja. Hayupo huyo mtu, ni wewe mwenyewe. Lakini mimi uhuru niliupenda sana kwa sababu nilikuwa najipangia ratiba yangu, nifanyeje, nianzie saa ngapi. Na namshukuru Mungu, nimekaa na watoto wangu, wamekuwa sasa hivi wakubwa, asubuhi nawaandaa mwenyewe, wanaenda shule na wasend off mwenyewe, wanarudi najua wamerudi saa ngapi, najua ratiba nzima. Kwa sababu gani? Nina muda ambao ninaweza kupanga kwamba masaa haya naingia kazini, masaa haya ni kwa ajili ya watoto, masaa ni kwa ajili ya vitu vingine. Like now watoto wana mitihani, unajua narudi nyumbani mapema kwa sababu ya mitihani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mgeni ambao uko hapa, inawezekana sio mama, lakini kuna vitu vingi ambavyo utaweza kuvipata, kupata faida kutoka kwenye biashara ya Forever. Utapata trainings ambazo za kimataifa, za kitaifa, safari nyingi sana. Kiongozi amesema nimepata vitu vingi. Safari yangu ya kwanza kabisa was to go to Singapore. It was amazing, amazing kabisa, sehemu ambako sikuwahi kabisa kuwaza. Lakini kuna recognitions mbalimbali. Nakumbuka mimi kazini nilishafanya kitu kikubwa, niliokoa dola nyingi sana, ilikuwa mteja afanye jambo pale aondoke na zile hela, lakini recognitions zote zinaenda kwa boss wangu, sijui na vitu kama hivyo, nadhani unaweza ukaelewa. Lakini Forever kuna recognitions, na recognition inakupa morale sana ya kufanya kazi, ya kufanya biashara yako. Lakini pia biashara ya Forever inakupa vipato vingi sana, zaidi tu ya kile kipato kimoja cha kuuza, inakupa vipato vingi sana. Kama umefanya biashara zingine, nadhani utakuwa unaelewa. Unajua tu ukitoa nguo China, ukileta da, ukiuza, faida umemaliza. Lakini biashara ya Forever ina mikondo mingi sana ya kupata kipato. Ni wewe tu kuangalia unapambanaje uweze kupata hivyo vipato. Mwisho kabisa, mimi naweza kukuambia kabisa, Forever is a total package. Yani total package ambayo unapata kila kitu kwenye single business. Utapata kipato, utapata muda, utapata safari, utapata na vitu vingine vyote. Lakini kuna elimu nyingine ambazo nafurahia mimi kuzipata nikiwa huko Forever. Tunapata elimu ya jinsi kutumia fedha, investment, ndio umetengeneza pesa, sasa pesa yako uende nayo wapi, uweke sijui UTT, uende wapi. Tuna viongozi ambao wanakaa usiku wa walali, wanatutafutia hizi nondo, wanakuja kutufundisha. Kwa hiyo vitu vyote hivyo unavipata huku huku. So nikukaribishe sana Forever, where love is always leading our way. Karibu sana, asante sana kiongozi. Wow, asante sana Harriet, nashukuru sana.
najua Forever umeexperience mambo mengi mengi mengi, na hapo umeweka tu katika muktasari, na shukuru mno, na I'm happy the way umeweza kuongelea jinsi gani Forever inaweza ka capture mambo mengi mno. So kwa ambao tupo hapo again, tumesikiliza story ya Harriet, story ya Godfrey, ni moja hapo tu ya mamia na maelfu kidunia, mamilioni ya shuhuda za watu wengi sana. Na kama wewe upo hapo unasikiliza, pengine na wewe pia shuhuda yako na wewe pia inafuata. Nakumbuka wakati naongea hapo dakika kadhaa zilizopita hapo nyuma, nilisema kuna kasiri fulani nitakupatia kwa nini wewe unaisikiliza leo kama ni mgeni, kwa nini ukianza biashara uwe na uhakika ya kwamba kuna watu watakusaidia. Na kwa sababu biashara yetu inatupa nafasi ya kufanya mambo mawili. Ya kwanza tunanunua bidhaa, tunauza, tunapata faida. Lakini Forever wanajua ya kwamba wewe peke yako ambao unanunua na kuuza hauwezi ukawamaliza wateja wote hapa Tanzania au duniani. Hauwezi ukanunua mzigo wote ambao wao kampuni wanauzalisha. Kwa ili mzigo wao uweze kuuzika zaidi, wao kama kiwanda wanahitaji wasambazaji wengi zaidi. Sasa badala ya wao kuwatafuta hao wasambazaji, wanakupa wewe hiyo fursa ya kwamba hivi, kwa nini usituletee watu wengine na wenyewe pia wafanye biashara na sisi Forever Living Products. Sasa unapomleta mtu afanye biashara na kampuni ya Forever, kwako wewe kwa kumleta yule mtu inakupa nafasi ya kujenga biashara kubwa zaidi. Kwa nini inakupa nafasi ya kujenga biashara kubwa zaidi? Yaani unapomwambia mtu mwingine jinsi gani na yeye anaweza akafanya hii biashara. Kama wewe upo hapa, umwambia hawa watu wako watatu au marafiki zako watatu, hawa watu wanakuja na mitaji yao, hawatanunua kutoka kwako, wataenda kununua kutoka kwenye kampuni, alafu wewe utakuwa unalipwa asilimia ya kila wanachonunua pale. Yaani si kama umenipata hapa. Yaani wewe umeniambia mimi Enos, mimi nimekuja na mtaji wangu naenda kununua mzigo wangu Forever, alafu wewe unalipwa. Sasa hebu fikiria, umeniambia mimi juu ya hii biashara, alafu nikanunua mzigo and then nikashindwa kuuza, nikaacha biashara. Manake na wewe pia zile percentage zitaendelea. Lakini ukiniwezesha nikauza, nikarudi nikanunua, nikauza, nikanunua, nikauza, kila ninapokuja kununua kwenye kampuni wewe una percent yako. Kwa wewe ambao umetangulia, lazima utapambana kunipa mwongozo na msaada na kunifundisha ili mimi pia niweze kusonga mbele. Na ndio maana kama uko hapa wewe mgeni, tupo sisi ambao tumetangulia. Yaani hamna kitu, sisi tunapambana kama kuhakikisha ya kwamba wewe pia unapata wateja, wewe pia unakwenda vizuri. Na kabla sijaendelea, nataka nitoe kwanza niombe radhi, mkutano wetu kawaida unakuwa saa moja, lakini najua hapa tayari tumeshazidisha dakika kadhaa, na nitaomba niongeze dakika nyingine chache tu. Nahisi uhondo wa Idi na utamu wa kuongea hapa umefanya tupitilize dakika kadhaa, lakini ndio mambo mazuri hivyo, saa nyingine utamu unapitiliza kidogo. Sasa ukiingiza watu watatu, chochote wanachonunua wewe una percent unapata, hao nao wataenda kupata watu wengine vile vile, na wenyewe wataanza kuingiza watu wao wengine. Kwa baada ya muda haupati tu kipato kinachotokana na wewe kununua na kuuza, una asilimia ya hawa watu wote. Hawa wanaonekana hapa labda ni watu 10 labda. Sasa hawa na wenyewe pia wataanza kupata watu wengine na wengine na wengine. Maana yake ile timu yako itazidi kuwa kubwa. Hawa watu ambao wewe ndio chanzo wanazidi kuwa wengi. Kipato kwako wewe kinazidi kuwa kikubwa. Kila mwezi kampuni inakulipa percent ya hawa watu wote walichofanya kila mwezi. Na ukishaanza kupata hayo mapercent, yaani sasa tunasema unaenda kubadili maisha yako kabisa kabisa kabisa. Kuna ambao kwa kupitia vipato wanavyolipwa na kampuni kila mwezi wameweza kununua magari ya ndoto yao. Blandina anaendesha hii gari kwa sababu ya kampuni ya Forever. Yuko Veronica Kundia, sasa hivi anaishi South Africa. Alikuwa Tanzania, sasa hivi anaishi South Africa, na kule nako anajenga biashara yake, ana team Tanzania, ana team South Africa na team Namibia. Maisha yake yako vizuri kabisa. Kuna ambao kwa kupitia hivi vipato wameweza kuwatoa familia zao kwenye nyumba ndogo wakawapeleka kwenye nyumba nzuri kama hiyo. Unajua ukienda kumtembelea mtu anakaa kwenye nyumba kama hiyo, kabla hata hujakaribishwa chakula ushaanza kujisikia raha. Na kuna nyumba ukienda utamani tu chakula kije tule tumalize tusepe. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo, kuna ndugu zetu tulikuwa tukienda kuwatembelea, ikifika muda wa kuondoka ni vilio, hatutaki kuondoka. Tunakomaa, tunataka kulala kule, hatutaki kurudi kulala kwetu. Na hawa kufanikisha hivi, maana yake inawezekana. Nashukuru mimi na mke wangu pia tumeweza kuishi kwenye nyumba kama hiyo, kumiliki nyumba kama hiyo kwa sababu ya hii biashara. Harriet aliongelea kwamba hii biashara inakupa nafasi ya kusafiri vile vile. Kila mwaka
huaga kuna safari ambazo kampuni inalipa kila kitu. Kwa kama upo hapa na unatamani maisha yako yasiwe ya upambanaji peke yake, unajua wanasema kuna muda wa kulima na kuna muda wa kuvuna na kuna muda wa kula yale mavuno yako. Sasa kama unatamani maisha yako ya balance vizuri, Forever itakusaidia sana kukupa hiyo balance. Yaani utaenjoy unasafiri. Nakumbuka hii trip ilikuwa mwaka jana, tumeenda Sweden, Stockholm. Mimi ilikuwa ni marangu ya kwanza kuenda Stockholm, Sweden. I say, yani nilienjoy sana kwenye hii trip. Kwa sababu kwanza Sweden, nakumbuka nilivyokuwa mdogo sana mwaka 1988. Mama angu alikaribishwa na mdogo wake, yani mama angu mdogo Sweden. Alafu mimi nilikuwa na mdogo wangu mdogo sana, amezaliwa na miezi kadhaa. Kwa akaenda naye Sweden. Wakati anaenda mimi nalia, naomba na mimi niende Sweden. Namuomba, sasa nikamwambia mama, mimi naomba uniweke ndani ya begi. Ananiambia haiwezekani. Sasa mimi simuelewi, kwa nini mama unaninyima? Mbona begi kubwa hili mimi natosha huko ndani? Nakumbuka mpaka leo, ile kunipoza akatoa akachukua shilingi 50. Zamani shilingi 50 ilikuwa ya noti nyekundu. Akaniambia basi chukua hii 50 usilie mwanangu, nikagoma. Mimi sitaki 50. Mimi nataka niingie kwenye begi niende zangu Sweden. Na mimi mwaka jana na mimi jamani nimeenda Sweden bila kuingia kwenye begi, of course. Na nimeenda na mke wangu, tumeenjoy. Kwa hiyo you know vile vitu ambavyo sometimes kwenye maisha vinakupita kwa sababu fulani, huko mbele ya safari Forever anaweza kavirudisha vile vitu. Mwaka huu ilikuwa twende Sydney, Australia, mwezi wa 10 twende, mwezi wa 9 twende Bahamas, lakini ndio hivyo tena, corona imefanya yake, hizi trips hizi hazipo mwaka huu. Mwakani tena tutakwenda Sydney, Australia, tunasubiria tarehe ifike au tunaenda zetu. Na unavyoendelea kufanya hii biashara, ukijenga ile team kubwa, inafika wakati kampuni inakupa nafasi ya wewe kuanza kugawana faida na kampuni. Mimi nakumbuka nilivyosikia hii fursa ya kwamba unauza bidhaa unapata faida, kila mwisho wa mwezi kuna pesa unalipwa, alafu mwisho wa mwaka unapewa nafasi ya kugawana faida na kampuni. Nitamani sana na mimi niweze siku moja kupata ile gawio la faida na kampuni. Na nashukuru mwaka 2010 nilipata gawio langu la faida la kwanza dola 6,000. Mwaka 2015 hapo nimeoa. Unajua ukioa nguvu zinakuwa mbili, yani kama ni engine basi hapo ni turbo engine, tuko wawili, cheki ikawa kubwa zaidi ya dola 300,000. Lakini pia nafurahi kuona watu ambao wametengeneza vipato vikubwa sana. Hii ni cheki kubwa kwa Afrika mwaka jana, na watu wanaongoza pia vile vile, amini wameongoza pia mwaka huu kwa kupata cheki kubwa. Hii ni cheki kubwa kidunia, hizo ni hela ndefu kubwa kupita kiasi. Kwa hiyo hapa leo mimi nataka tu ujirudi kwako wewe. Mwanzo nilisema najua hapa ambao tupo kwenye mkutano tuko aina tatu. Kuna ambao tumeattend hii meeting kwa sababu hatupendi kupitwa na mambo. Yaani kama mtu amekwambia kuna kitu, unasema ngoja nikasikilize kwanza. Huwezi jua bwana, mimi sipendi kupitwa na mambo. Na kuna ambao mpo kwenye hii meeting kwa sababu unataka kutoka. Yaani umeshagundua ya kwamba hapana, hapa nilipo hapa nitoshi. Nataka nitoke hapa niende mbele zaidi. Na pengine sababu yako ya kutoka ni changamoto. Na kuna wakati sababu yako ya kutoka sio changamoto. Maisha ni mazuri, una nyumba, una magari, lakini bado ndani mwako unasema mimi bado nataka niende juu zaidi. Hebu jaribu kuimagine ukapata cheki kama hii. $1.5 million. Naongeeni bilioni 3 ya Kitanzania. Hivi ukapata cheki kama hii, kuna vitu vingapi vipo kwenye orodha ya ndoto zako vinaenda kutimia? Kuna ambao nilikuwa nasoma chats hapo, kuna wengine wanasema jamani ajira inaniudhi, mimi nikipata hela naacha. Mimi naamini kabla hata ya kupata hii hela tayari umeshafanya nini? Ulishaacha. So me I love Forever kwa sababu haina limit. Yaani ni fursa ambayo inaweza ikamchukua mtu wa chini kabisa, wa chini kabisa, alafu ikampandisha, ikamfikisha mahali ambako walao wamekuwa wa kawaida. Ikampandisha, ikamfanya awe sio wa kawaida, ashakuwa wa juu, alafu inampa mbawa. Inakupa mbao za kwenda juu unavyotaka wewe mwenyewe. Kwa swali jamani hapa libakie moja tu. Wewe uko tayari? Uko tayari kuanza kutengeneza hivi pato? Uko tayari na wewe kila mwezi wewe una save 500,000? Upo tayari kila mwezi usave 1,000,000? Mwanadada mmoja anaitwa Teddy alianza biashara, ameajiriwa, mwaka wake wa kwanza amesave 10,000,000. Uko tayari na wewe kuanza kusave pato kama hivyo? Je, naona unataka kusafiri na sisi? Uko tayari kuanza kupata hivyo vitu? Kama uko tayari kuanza kupata hivyo vitu, kipi sasa unataka kukiruhusu kikuzuie? Usiruhusu fikra zako zikuzuie. Mwanzo nilisema, niliuliza lile swali, biashara nyingi huaga zinakufa ndani ya kipindi kipi? Biashara nyingi huaga zinakufa kabla hazijaanzishwa. Yaani hapa sasa hivi ninapoongea, naenda kumaliza mkutano.
Hapa sasa hivi ninavyoongea, kuna biashara zinakufa vichwani mwa watu. Kuna mtu dakika tano zilizopita alisema mimi sijui nifanye, sasa hivi tunavyoongea ameshaiua biashara yake kabla hata ya kuanza. Usikubali kukata tamaa kabla ya kufanya. Usikubali kushindwa bila ya kufanya nini? Ya kufanya kwanza. Ingia, njoo uanze. Na ukianza, sisi tutakupa mwongozo, tutakufundisha, tutakuelekeza namna ya kufanya. Umemsikia Kisbeti ameongelea, alifundishwa namna ya kuweka matangazo Facebook yakampa wateja wengi katika kipindi ambacho hakuna mikutano, watu hatukutani, bado akauza. Hivyo vitu hata kama wewe ni mgeni, njoo tutakufundisha. Wewe tunachohitaji kutoka kwako uwe tayari kujifunza. Na unajua watu wengi sana huaga wanafeli kwenye hii biashara yetu kwa sababu chache tu. Wengine ni kwa sababu wameanza alafu badala ya kuwasikiliza wale ambao wanafanikiwa wanamsikiliza yule ambaye amefeli. Lazima tu ushindwe. Yaani ukitoka hapa alafu kaenda kuchukua ushauri kutoka kwa ndugu, jamaa, rafiki, mwanafunzi mwenzako ambaye aliwahi kufanya forever zamani akashindwa, lazima tu ufeli. Ukatoka hapo kaenda kumsikiliza mtu ambaye pengine hajawahi hata kuhudhuria mkutano, lazima tu ufeli. Lakini ukitoka hapo kaenda kumsikiliza Gisbet, ukatoka hapo kaenda kukaa na Harriet, akuonyeshe anawezaje kuuza bidhaa sasa hivi, akuonyeshe namna gani ana enjoy maisha yake, anahudumia watoto nyumbani hapo hapo, anafanya biashara, manake nao unaenda kufanikiwa. Mimi naomba niwakaribishe, niwakaribishe kwenye hii biashara, na nitoe mwaliko rasmi kwa ambao mpo Dar es Salaam. Kwa ambao mpo Dar es Salaam, tarehe 15 tutakuwa tuna eventi kubwa sana. Kama upo ni mgeni wewe, kama ni mgeni hapa leo, tarehe 15 tutakuwa tuna mafunzo maalum kwa ajili ya wanachama, kuhakikisha unaanza biashara mapema kabla ya tarehe 15. Kwa sababu hiyo siku ya hayo mafunzo, tutafanya kitu maalum cha kuwatambua watu wote ambao wameanza hii biashara ndani ya mwezi huu wa August, na kuna kitu ambacho watakipata. Kwa make sure unaanza mapema. Alafu saa 9 tutakuwa tuna darasa maalum kwa ajili ya wageni. Hilo darasa litakuwa si mchezo. Kwa wewe ukishaanza biashara yako, tayari ujue kuna program ziko mbele zimeshaandaliwa za kukusaidia biashara yako iweze kukua kwa kasi. So mimi mpaka kufika hapo, naomba niwashukuru sana. Niwatakie wote heri na niwakumbushe jamani, tumeshamaliza miezi 7 ya mwaka 2020. Tumebakiza miezi 5. Yaani ukisema tu hivyo unatamani useme imebakia kulaleki miezi 5, si ndio? Mwaka unakimbia. Miezi 5 kwa mtu mwingine ni michache sana. Miezi 5 kwa mwingine itapita hata jua imepita vipi. Na kuna mtu hii miezi 5 hii ndio inaenda inaenda kumbadilishia kila kitu cha mwaka 2020. Mimi naomba jamani niwatakie heri kwenye maamuzi. Wasiliana na yule ambaye amekukaribisha hapa kwenye mkutano, atakupa mwongozo namna gani na wewe unaweza ukaenda kuanza hii biashara. Mungu atubariki sana na niwatakie Eid pili njema. Mwezi wa 8 umeanza kibiashara kwetu sisi. Mwezi wa 8 tuna mikakati imekaa vizuri sana. Nikiwaza tutajisikia kutetemeka hapa. Nawashukuru sana na tumefika mwisho kabisa mkutano wetu. Asanteni sana.